Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti usalama wa binafsi Fazul Mohamed amewaahidi walinzi wa kibinafsi kwamba matakwa yao ya kulipwa mishahara wa kima cha chini ya shilingi 30,000 yatatimizwa. Akizungumza wakati wa utambulizi wa taasisi ya mafunzo kwa walinzi wa kibinafsi hapa jijini Nairobi, alisema kuwa wamiliki wa kampuni za ulinzi sharti wazingatie kima cha chini cha mshahara ya 30,000, la sivyo watanyang'anywa leseni zao, kwani hiyo ndiyo sheria. Vile vile amewataka walinzi kuwa mfano wa kuigwa katika sekta hiyo. The client has a what? An obligation under the law to ensure that only private security officers who have undergone training and issued their guard force number are the ones who are hired. And number two, are the ones who are paid what, 30,000. In the event you employ an officer or a company, or you contract a company that does not have the guard force number or does not comply with the statutory minimum wage requirement, that is, you are in violation of the law. Okay? And the law, nilimwambia, does not require your support. The law will defend. The law. We want to request the government to support the cause of Fazul. Serikali must walk the talk. Na serikali lazima ionyeshe mfano ili watu wengine wafanye nini. Kwa hivyo mambo ya compliance ndio sababu tulifight kwa ofisi yako. Ministry of Labor naweza kusema bila wasiwasi tumeshindwa ni story tu ya minimum wage. Kila mwaka. Na hii mambo ya minimum wage sio mambo ya wazungu investors katika nchi ya Kenya. Minimum wage lazima kila investor akisha kwamba anafanya minimum wage